Swafi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu, na imani upo salama popote pale ulipo. Mungu anatenda anayotenda, Mungu anatimiza wajibu wake kama alivyo kupangia kwa hii siku ya leo. Sasa mtu wa Mungu, moja kwa moja nataka nikupeleke direct kwenye tukio ambalo nimeweza kulinasa, kwenye tukio ambalo nimeweza kulipata hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero hapa kwenye hii shule yake ya Kilifi International School, kama vile unavyoweza kuiona hapo. Yani ni shule kubwa sana, ni shule ambayo ina zaidi, ina capacity, yani ina uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi wengi mno, kama vile unavyoweza kuona hapo. Yani ni shule zaidi ya shule, kama vile unavyoweza kuiona hapo. Ni international school kweli, kiukweli. Yani kwa wale wengine ambao labda si tuliosomea shule hizi za kawaida tu za kanjo, mtu wa Mungu, tukifika hapa na kuangalia hii school vile ilivyo, hii international school vile ilivyo, yani hata sisi wenyewe sisi tunajifeel vipi, unaona bwana. Lakini tuna imani tu siku moja pia hata sisi tutaweza kufanikisha ama tutaweza kupata yale Mungu ambayo alikuwa ametuandikia. Sasa mtu wa Mungu, moja kwa moja ukitazama hiyo video yako hapo kwa umakini kabisa, hayo ni matukio ya direct kabisa kutokea Kilifi International School, kama vile unavyoweza kuiona hapo. Ni shule ambayo imetengenezwa vizuri, ni shule ambayo yani iko katika mandhari yake, ni shule ambayo yani ina kila stahiki ya kuitwa international school. Yani hiyo ni zaidi ya state house, mtu wa Mungu. Hata sio shule tu, ni zaidi ya state house, pale mahali William Ruto anapokaa, pale mahali William Ruto anapokaa akiwahutubia wa Kenya, ni zaidi ya hapo, unaona bwana. Sasa hii shule ambayo ukiangalia hapa Kilifi International School ni shule ambayo iko na dining vizuri kabisa, yani ni shule ambayo yani ukijaribu kuitazama kwa umakini kabisa, yani ni shule ambayo inakidhi viwango vyote vya kuitwa international school. Hata walimu ambao wanafundisha hapa, wengi wao ni wa China, kuna wa Kenya baadhi, na pia kuna hadi wa Hindi wako hapa hivi Mavueni. That's why we call international Kilifi International School, au sio bwana? Sasa kama vile unavyoweza kuiona hapo, mimi nimebahatika kupata nafasi kidogo ya kuzunguka zunguka kuangalia sehemu za dining, kuangalia mahali wanafunzi wanakulia chakula, kuangalia hiyo lab yao vile ilivyo, yani it was so amazing, mtu wa Mungu. Yani hii nakwambia hivi, yani I'm so excited sana hata kutembelea tu hii Kilifi International School. Manake ni shule ambayo yani ni shule, sio shule ya kawaida. Yani hii ni shule ambayo ina nyota ndani yake, ina upako ndani yake, au sio bwana? Na uhakika hata mwanafunzi atakayesoma hapa akitoka hapo moja kwa moja direct anapata kazi serikalini, ama direct anapata kazi kwenye kampuni kubwa sana. Asante sana mtu wa Mungu, enjoy kwanza hiyo video live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, courtesy of World Evangelism TV. I'm out and God bless you. Shalom.